tukianza mwaka kwa kazi, ina maana sisi itakuwa ni kazi mpaka tunapoenda huko ambapo kunatakiwa wenyewe mnapafahamu. CCM oye! Mama Samia oye! Swala la pili sasa, nipende kuongea na nyinyi viongozi. Ni viongozi muhimu sana hawa. Watu wasioelewa kwenye chama hiki wanaweza wakaona sisi wabunge ndio muhimu sana, wakaona sio viongozi wa wilaya ndio muhimu sana. Kazi kubwa sana ifikapo mwakani. Mna kazi, shirikini mambo ya kijamii sana, kwa sababu kama leo vijiji vyetu na vitongoji vyetu vyote vinarudi chini ya CCM, na ikizingatiwa tunaye rais mwanamama, jeshi lake ni kwa ujumla vijana, wazazi, lakini hasa UWT. Kwa mimi nitake niwaambie mama zangu, wanawake wenzangu, sisi wanawake na kazi tunaiweza. Kazi ya mwanamke inakuaga kazi ni bora kwelikweli, kwa sababu tulivyo tu kwa asili tuna hofu. Sio kwa tunajifungia ndani tunasubiri 2024 ndio tuvae magwanda yetu twende kuwashawishi watu, ile hali leo watu wanapata madhila hatuonekani. Tutajipa ugumu wenyewe mwakani kwenda kuzisaka na kuziomba hizo kura. Na ndio maana nikasema nyinyi muhimu. Sisi hatutaweza kushiriki misiba yote. Maana unaweza kukuta janga kuna msiba, kilangalanga kuna msiba, mtambani kuna msiba. Kama binadamu unaweza siweze kujigawa kote, lakini mabalozi, wawakilishi wa Rais Samia huku ni nyinyi. Wawakilishi wa CCM ni nyinyi. Kwa hiyo mimi nitake kuwaomba, hakuna mtu kujiona ye kiongozi mdogo, hakuna kujiona ye mtu kiongozi wa chini. Nyinyi ni viongozi, mnategemewa kwa kiasi kikubwa, na tujitoe. Nafahamu mnazika, mnashiriki shughuli, mnashiriki kiki na kile, lakini lazima tukumbushane, mwakani ni mwaka wa uchaguzi. Kwa hiyo mwaka huu ni mwaka wa kazi. Kazi, CCM oye! Mama Samia oye! Lakini kitu kingine ambacho nataka niwaambie niwapongeze. Niwapongeze sana viongozi meza kuu pamoja na viongozi wenzenu katika maana ya wajumbe. Mimi nimevutiwa na hii mnaita nini? Risala yenu. Risala imekaa tayari, mmejiweka kikazikazi. Tayari ukiangalia mmeshaanzisha kikundi. Yaani ningeshangaa kama tayari wa mama mko well organized. Eti mshindwe kuwa na kakitu, mshindwe kuwa na umoja. Mimi ningeuanzisha leo leo kama mngekuwa mna umoja. Na nilikuwa nimekuja na vifaa vyangu vya kuanzisha. Lakini niwapongeze, tayari nimekuta mshaanzisha umoja. Nimefurahi zaidi tayari mnatafuta mradi mmesha mko nao bila shaka, si ndio? Hii milioni moja simshajua mkiipata mnaenda kufanya nini? Si ndio? Kwa hiyo tayari mmeshabuni mradi. Yaani ilikuja hadi na angalia uwatuwezi kuanzisha mingi. Pengine tu nitajipa ulezi sasa kwa hiki kikundi na huu mradi mliofanya nini? Ambao mmeuanzisha. Kwa hiyo jukumu langu la kwanza itakuwa ni kuangalia jinsi unavyoenda. Mizali mmeuanzisha wenyewe, najua mna nia, mna dhamira ya dhati, mnajua nini mnachokifanya. Pengine mnatakiwa tu kusukumwa, mnatakiwa kukumbushwa na vitu vinavyofanania na hivyo. Na niwapongezeni sana. Unajua hela hata 1000 sio hela ndogo. Mnaona mmechanga 2200 leo mnafika mna 400. Kwa hiyo tayari nusu ya mnakaribia nusu. Mnakaribia nusu, maana nusu ya milioni ni 500. Kwa hiyo mnakaribia nusu. Niwatie moyo, mko mnaenda vizuri sana. Na mimi niseme tu hapa hapa kwa sababu hamna kuweka mbwembwembwembwe, kwa sababu wenyewe mmeanza. Na mimi nawaekea shilingi 300. Kwamba nitafuatilia, nitaangalia kwamba mtakuwa mna 700. Mmebakiza hapo palipobakia, maana hapo tayari tunakaribia nusu na robo ya tunachokitafuta. Imebakia robo. Naamini mtakipata, na siku nyingine ninapokuja nitaonyeshwa matokeo ya mradi. Pengine nitaonyeshwa faida za mradi. Janga oye! Kina mama oye! Kwa hiyo hivi ndio inavyotakiwa kuwa jeshi la Rais Samia. Ukishakuwa mama umejiweka tayari, mama umejiweka kwa kazi, hakika huwezi kuyumbishwa. Huwezi kuyumbishwa na wala huwezi kuwa ombaomba, kwa sababu tayari uko na kitu mkononi. Yaani wewe unachotafuta, unatafuta mawazo ya kuboreshewa. Wewe unachotafuta, unatafuta fursa pengine labda ya masoko. Kwa hiyo nyinyi mmepiga hatua. Watu wanaosema janga ni kata ya majanga, mimi nasema janga ni kata ya heri, na ni kata ya neema, na ni kata ya ubunifu. CCM oye!
Lakini mimi nikiwa kama kiongozi ambaye nimekuwa kwenye misingi ya chama hiki. Chaguzi tumemaliza, sasa ni muda wa kufanya kazi, ni muda wa kuleta maendeleo. Mwakani tuna jukumu, tuna maneno ya kuambia watu. Sasa kama wewe hujawahi kuja ikata hata siku moja, hujawahi kuja kufanya kitu chochote hata siku moja. Alafu na ndio maana hata ikifika wakati wa uchaguzi sasa tunapangiwa nenda kata fulani kaombe kura. Msiende huko. Nipelekeni kata fulani kwa sababu unajua kata ile nilishaenda, ulishafanya kazi, ulishafanya hiki. Kwa hiyo mimi nataka tufanyeni kazi, tutoe support yetu kwa Mheshimiwa Rais. Nafahamu huku umeme umefika kote. Nafahamu wa mama wajanga nyinyi sio mbambamba, mna TV, tufuatilieni kazi za Mheshimiwa Rais. Zinaonyeshwa kila siku kwenye nini? Kwenye TV. Tufuatilieni tujue, na pengine msijibebeshe mzigo wa kutaka kujua Mheshimiwa Rais pengine kwa upana mkubwa Tanzania kafanya nini, ama pengine Pwani kafanya nini. Ni mkakaa tu pengine kwenye hii nani yenu tu, janga yenu tu. Mkafuatilia tu hapa kwenye janga yenu tu. Ninaamini Mheshimiwa diwani anaitisha halmashauri kuu, anaitisha mkutano mkuu, anasoma ilani, anasema miradi iliyotekelezeka iliyofanyika. Kwa pale mtapata kumuona Mheshimiwa Rais, lakini pia mtapata kuziona kazi za diwani. Kweli! Kweli! Kweli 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 Samia! Kweli! Kweli! Uongozi wake bora. Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichoko Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE nambari Reji Mkwaju Ane Mkwaju 029 anapenda kuwatangaza nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza mwezi Machi mwaka 2021 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora kabisa hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design na video production. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0754864361 au 0652835123. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.